wakati wa huruma nisipoita kwenye mafiki. Kwa hivyo, na tulisema leo we are eulogizing our brother. Honorable Zedekia Kipto Kundoti. Serikali yote ya county, watu wa Huruma, watu wa Uasin Gishu, nachukua nafasi hii ya kipekee niweze kutoa rambirambi zangu za dhati kwa ndugu yangu kiongozi wetu mwenda zake Peter Chomba. Kwa lugha ya wanajeshi, sisi tukiwa watu wa Uasin Gishu, mimi mwenyewe Kiprop Kundotich na marafiki wangu wengi tunasema we are one man down, lakini sisi ambayo bado tuko na pumzi ya Mwenyezi Mungu, bado tuko na uhai, tutajiamusha, tutapiga vumbi na tutaamuka na tuendelee kwa hii safari ambaye imebaki ya kuwajibika kuhakikisha ya kwamba tumeanza kupata ama kuendeleza kazi ambaye ndugu yetu Peter alikuwa anafanya. Kumpongeza Peter imekuwa ni jambo ambalo limetushtua sana. Katika mafikra yetu unapofikiria mambo ya mtu kupoteza maisha, haikuja hata kwa chembe cha fikra yangu hata ndogo kumfikiria ya kwamba rafiki yangu Peter anaweza kutuacha kwa njia ya mpenzi kama vile ilivyofanyika. What's so exciting? Kwa hivyo nataka niseme poleni sana. Tunalia pamoja. Na nataka niwashukuru watu wote wa Uasin Gishu na viongozi wetu wote walioko hapa. Kwa kuongozwa na naibu ya rais kwa kuja mwambie tutangoa hiyo kitu. Kulia sisi sote pamoja. Hii ni desturi yetu ya Waafrika, hii ndio maadili yetu. Wakati wa majonzi tunakutana, wakati wa raha tuko pamoja. Na tuendelee na hiyo desturi ya kukaa pamoja na kujifariji ama kufarijiana wakati wa msiba kama huu. Mimi niko na historia na familia ya Chonga kwa muda mrefu sana. Sikuanza urafiki wangu na familia ya Chonga wakati nilikuja siasa. Kwa miaka ya 90 mpaka karibu 97 hapo nilikuwa hapa Eldoret nikiwa kijana mdogo, nikijaribu maarufu wa biashara hapa na pale. Na wakati huo ndio nilijuana na familia ya Chomba. Na nilikuja mpaka kwao huku Huruma. Na nikakuwa na marafiki kwa hii familia. Leni nimemjua kwa miaka mingi sana. Zamani sisi tukienda kule showground tukiwa vijana kuja kuangalia show, jina ya Chomba ilikuwa inajulikana sana, ukienda kila show unajua Chomba wako showground zote. Kwa hivyo tulikuwa jina Chomba ilikuwa ni maarufu na sio hapa Uasin Gishu peke yake, lakini ilienea kote kwa minajili ya wao kufanya biashara. Na nilipokuja kwa siasa Chomba tukakutana.
Na mimi sikuja kumtafuta wakati nilikuja siasa mara ya kwanza. Nilikuja tu ile ya kutembea tembea wakati nilikuwa nimekata kauli ya kwamba nataka niwanie kiti ya gavana Uasin Gishu. Nilifanya hiyo tangazo tukiwa na Mandago kule Soi mahali inaitwa Sarame. Tulikuwa na hafla ya uzinduzi ya kukimbia ya wazee. Na nilipotangaza hiyo ndugu yangu Mandago akasema, "Hai, kumbe kikulacho kingo ni mwako kweli. Hata wewe unataka kiti yangu." Haikakuwa ni maneno ya mzaha hivyo. Najua Mandago alisema hivyo kwa sababu mwaka wa 2013 akifanya siasa, mimi nilikuwa mfuasi sugu wa Mandago. Hata headquarters ya nyumba mahali alifanyia siasa yangu, najua Mandago sio alikuwa amepanga sasa hivi hapo hivi kidogo na kesho. Nilimpatia hata nafasi mahali alifanyia siasa. Kwa hivyo tunajuana. Na ndio maanake wakati alisikia ninakuja kwa siasa akasema, "Sasa hata wewe unataka kijiangu." Na nikaanza kutembea, nikatembea. Kidogo jina ikavuma, nikapata umaarufu kidogo kidogo. Nikakuja nikatafuta marafiki wangu wa hapa Urusi, Roma, nikatembea mpaka huko Spain kila mahali. Nikaenda mpaka nikapata marafiki wangu wale wako Maangula huko chini, wale wa zamani wa Maangula. Nikawaambia mimi nataka nikuje niwaombe hii kiti, mnasemaje? Wakasema, "Njoo wewe, ndio tutakupatia hii kiti kwa sababu tuna matatizo kidogo hapa, tunaona wewe unaweza rekebisha." Basi muda iko mrefu nikakutana na Choma Pita, marehemu ndugu yangu. Vile familia wamesema, "He doesn't mean his word, he's a straight talker." Aliniuliza kitu kimoja, "Wewe ni project?" Kwa sababu wakati nilikuja siasa kwa umaarufu na vile siasa inafanywa, Mandago anajua zaidi kunijua kidogo. Kuna matisha zilizambazwa huku, imechorwa picha ya Chomba mbele yangu nyuma, ikasemekana wana Buzeki ameshikana na Chomba. Na hiyo ikakuwa ni kama nani? Hiyo ikakuwa ni kama sababu nikose kura kwa sababu picha ya pita iko mbele yangu nyuma. Lakini hiyo ni siasa. Lakini yeye alikuwa na habari nyingine, ameambiwa mimi ni project ya naibu wa rais. Akaniuliza, "Wewe ni project?" Nikamwambia, "Pita, mimi sio project wa naibu ya rais, na mimi nataka niwahakikishe nikiwa hapa hata sikumueleza. Ni rafiki yangu kweli, lakini sikumueleza." Akaniambia, "Sawa, nimesikia, lakini hivyo ndio watu wanasema." Nikamwambia, "Siwezi kusema zaidi ya kusisitiza hivyo, lakini pole pole watu watajua kama ni ukweli ama sio ukweli." Kwa hivyo baada ya ile kinyang'anyiro ya kura ya kwanza, Mandago akakuwa amenibweka kwa njia ambayo niliona alinipiga bila kutarajia. Nikasema, "Hapana." Nikasema, "Hii safari hatumalizie hapa, acha tumalizie hapa mbele kidogo." Sasa wakati nilishuka airport, nikashuka na nimesema mimi niko na Independent Party, usiku Pita akanipigia simu akaniambia, "Nimejua wewe sasa sio project, umepita mtihani yangu." Kwa sababu wamesema kama mwenyewe ulikuwa umeambiwa na chama ambaye naibu wa rais ni kinara kule uwache, na unasema mimi nataka nikuje nikuhudumie watu, hiyo ni mtihani ya kwanza imepita, inaonesha wewe hapana project. Na mimi nikakuja, tukaenda kinyang'anyiro ya pili na Mandago, na tulipelekana mpaka mahali ilifika, mnajua ilipokuwa. Mandago na ujanja wake kidogo akanishinda kidogo. Lakini ningependa kusema kitu kimoja. Wakati uko na changamoto kwa maisha, marafiki huwa wanakupotea. You lose friends. And in my times of trial ya kuja kwa siasa, marafiki wengi walioko hapa mbele walinikana na wakaniwacha. Wakasema, "Wewe kwa leo, labda siku nyingine." Hivyo hivyo tu. Na nilipoangalia nyuma hivi nikaona marafiki wangu, hata wale sugu wengine, naona wanatetema, hawajui.
Lakini nilipoangalia mkono wa kushoto nikaona mtu wangu mmoja amebaki mipita kio chomo. Nikasema, "Haya ni mahala hapa." Levi wapo gari. Nikamwambia manifesto yangu. Nikamwambia nitafanyia hivi hookers mkurudi kujenga gorofa kubwa ili nitaweka hookers kwa kila floor. Hakuna kubindishana town. Akaniambia Buzuki, wewe mimi nitakusupport. Kwa sababu nimeona ya kwamba una azimio ya kutaka kusaidia watu haswa wale wako chini. Na tulishikana na yeye kunyo kwa kunyo, hatukurudi nyuma. Na tulisukuma team manda mpaka karibu ifike Gologola. Mama manda ndio akaanza kutishia chama yake ya Jubilee. Na akakuja hapa na akasema na support mtu ya ODM. Sasa anaanza kusema chini mada. Huko kwa moya langa. Ikafika huko na haya Zuju anaenda huko anaambia huko tunaweka mtu ya ODM. Kwa sababu inasemekana Uzeki ni mtu ya William. Na kwa sababu sisi hatutaki mtu kama mnafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Hayo ni siasa. Msichukulie hii maneno ni kama ni siasa. Sifanyika hivi. Kwa hivyo huwa naambia gavana wangu Mandago. Saa nyingine ukisikia mimi nataka kupiga hata picha moja na baba ndio kesho hii wapi ya tupi mwanisaidie kwa kura unajua hiyo ndio nilishindia mwanangu. Usinitakusikia. Nimshukuru pia. Kwa sababu at my hour of need of a friend, he stood with me. Naibu wa rais, kumekuwa na changamoto nyingi sana hapa kwa wale watu walinipigia kura. Najua maana kwa binadamu na anahisia pia. Na wakati labda siasa iliisha, alisikia pia ya kwamba labda alikuwa ana uzito wa roho kidogo. Na nimefanya kazi na chomba tukisaidiana. Hata kesi unasema iko kotini, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu na chomba chini chini kusaidiana. Lakini nilikuwa nimeamua kwa kauli moja. Sitaki nikuje nijaribu kuzuia Mandago ama nilete shughuli haina maana. Hapa uwazimbizo. Nikasema wacha nipe time. Lakini chomba tulikuwa tunafanya na yeye mambo mengi. Ananiambia nina kesi kotini tunasaidiana. Saa zingine kuna watu wamevunjwa, wamepigwa miguu hapa town katika ile ninasaidia tunatibu huyu, tunatibu huyu. Tunasaidia na kwa njia ndogo ndogo ile. Na kila wakati mimi nilikuwa najiuliza kwa nini hizi shida ndogo hatuwezi kumaliza na kesho tunajua ya kwamba tuko na kiongozi huko ametangaza anataka kiti. Hii kiti haiwezi kushindwa na kabila moja ama mbili, tunahitaji wa Kenya yote ndio tuende kusukuma hii kitu kama ana kama anataka na vile anaomba. Tuchunge hawa watu na tuwafanyie vizuri, hiyo mambo mengine inaweza kufanyika pia. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie ndugu yangu Mandago, mimi nataka ushike hawa watu na uwasaidie. Kwa hivyo miaka mbili maliza legasi yako, endea hawa watu wafurahi, utoke kwa hii jukwaa kama uko na heshima. Sasa zingine huwa wanasema vinaji. Lakini wewe unaniambia Muziki, wewe ni mzuri lakini umeenda hivi, si ungekuja hivi. Lakini wewe unaniambia Mandago, usinililie sana uogope nimeenda wapi. Jinilie wewe umebakisha karibu miaka chini ya miaka 2, tengeneza legacy yako na ujinilie. Wachana na mimi nitamwona kwa ukweli. Lakini nataka niseme Mandago, I'll give you credit for the last 1 year. Mimi nikiongea na hao watu, there is a lot of improvement kwa mambo mengi. I give credit where it's due. Endelea na hiyo, na mimi naona tutaenda vizuri. Na mimi sijitakii kitu yangu, kura yako personal, nitakuja kukuomba na personal. Ya na hiyo ya hiyo personal, nitamuomba. Hata ya kitaka yangu, nitamuomba. Hii kura ni kuomba na sio kura ni kuzana. Ada yito mwenye ya mao. Moto hoyo pinta washo
niendele hito nekongu ya na niyana kuya ando kani yawa kwa jeso tondo demo manoku ome kina kuya kwa jehova onina mamonda ya wado ya uruma togo kato karena hama Gavana yetu amekuwa sawa sawa, in fact ama testi